wakati mwingine tuangalie watu wa kufanya nao kazi. Maana mimi kuzalilishwa si tutaka kabisa. Lakini mbona ile ni swala la kukaa na kuzungumza mke wangu? Yaani hapo kikubwa labda tuongezee muda tuweze kulipa hizo pesa ama tuzalilike tutupewe hivi vitu vyetu vyote nje. Mimi siwezi kuongea naye zaidi tulivyokubaliana, basi nimemalizana naye. Sina muda huo tena. Acha mimi nitasema naye. Ni nani kwani? Una shida naye kazi gani? Mimi si nimeshakwambia kila kitu kitakaa sawa. Sasa unamuulizia ili iweje? Usinitimue. Huu ndo muda wetu wa kufuatilia na kusimamia biashara za JB. Unajua JB kuwa haonekani mpaka sasa hivi? Tangu visanga vya harusi vimpate, ninachokuambia hajaonekana mpaka leo. Harusi? Yeah. JB alioa? Hupa, hupa.